Okay, so tunaendelea. Hii ni part 3. Part 2 tumeshaona jinsi gani. Kwa kwenye ClickBank kule watu wanachukua zile link wanazitengenezea, wengine wanatengeneza matangazo, wengine guys, watu wanapiga hela nyingi kinoma kwenye hivi vitu. Yaani ninavyosema kuna mtu kuna siku alionyesha dashboard yake, kuna jamaa mmoja hivi, siwezi kumtaja ni anaitwa nani, lakini anaonyesha ile dashboard yake ilikuwa ni ya nani. Mara nyingi sababu sehemu ambazo tunatumia sana huwa ni mara nyingi ni Twitter. Twitter mara nyingi huwa ni PayPal. Kwa alionyesha ile dashboard yake PayPal, ilikuwa ni amazing. Yule jamaa alikuwa anatengeneza almost ndani ya ule mwezi anatengeneza kama $17,000 hivi. Kwa $17,000 unazungumzia hapo kama milioni 38 hivi au 40. Yes, lakini hiyo hela alipataje sasa? Yeye alikuwa anatengeneza kwa sababu zile nilivyokuwa nimeona pale ilikuwa ni ads. Ilikuwa itoke kwenye website, ilikuwa anatengeneza matangazo, anaziweka zile linki, mtu akikliki kule yeye pesa inaingia. Kinunua tunapata commission yake. Kutoa kitu kinauzwa labda $300, kwa hiyo anapata labda 10% ya ile $300, $30. Kwa hiyo kwenye ads labda anatumia $10, kwa hiyo maana yake ana faida ya $20. Kwa hiyo nyingine ndio watu wao wanatengeneza website. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi na website ambazo zinahusiana na affiliate marketing na huwa naipromote sana. Kuhusiana na affiliate marketing guys, tutatengeneza video, anatengeneza hata course nzima kuhusiana na hii. Nitazungumzia watu, nitaelezea kuhusiana na ClickBank, nitaelezea kuhusiana na affiliate marketing ya kawaida. Kuna watu wengine wanatumia zile linki wanaenda kuzipeleka kwenye Quora, hata Quora au wengine Quora, website moja inaitwa Quora, huwa wanauliza maswali watu afu wanajibiwa. Wengine wanapeleka kwenye Pinterest kwa ajili ya zile linki, lakini hizo sehemu zina matatizo yake. Sehemu nzuri zaidi ni uwe na website yako, jinsi ya kutengeneza website na nini, hizo tutakuja kuelezeshana na kufundishana huko mbeleni. Huwa unatengeneza website, unazifanyia monetization, unazifanyia optimization, baadaye unaweza kufanya monetization kwa kuweka Google Ads pamoja na hizo link zako. Kikubwa zaidi huwa unatengeneza articles, maana yake zinakuwa katika mfumo wa blogs, unatengeneza articles. Kama utaweza links zako zizo za nini, unaweza kuzitengenezea YouTube channel. Kuna njia nyingi za kuweza kutengeneza YouTube channel za Kiingereza, kwa sababu product nyingi hapa tunazungumza ni za Kiingereza. Uweze kufanya free marketing kwa products za Kibongo ni ngumu sana kupata wateja. Ukizungumza Kiingereza ni lugha ambayo inazungumzwa dunia nzima, kwa inakuwa ni rahisi zaidi kwa watu kuelewa na watu wengi kuweza kupata material yake. Okay. Haya, tunaendelea. Kitu kingine ni nini? Haya. Sasa hapa tunabidi tutoke huku. Hebu nihamie kwenye kuna kitu kinaitwa freelancing. Yes, natoka hii part 3 sasa niende kuingia kwenye freelancing. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hivyo ambavyo nimezielezea, na kuna watu huwa kazi zao, kwa mfano kama mimi kipindi cha nyuma kulikuwa na watu nilikuwa nafundisha kuhusiana na matangazo ya Instagram, matangazo ya Twitter, matangazo ya huko sehemu zote, kila sehemu ina matangazo yake na strategy zake, lakini matangazo makubwa sana yalikuwa ni haya ya Facebook. Kwa hiyo kuna watu wao kazi yao wao ni kuwafanya watu kuwatengenezea, yani kuwaendeshea matangazo ya Facebook. Kuna watu wanapiga hela nyingi sana na watu wengine wanalipwa. Kwa hiyo hapa nataka nielezee kuhusiana na majukwaa mawili maarufu. Yapo mengi, lakini na hapa nazungumzia mawili maarufu ya kuhusiana na freelancing. Freelancing maana yake ni wale watu ambao wanafanya kazi kwa wao wenyewe kujitegemea. Wenzetu, nchi za wenzetu wameendelea sana kwenye vitu. Kuta Wahindi wapo juu sana, wa Filipino wapo juu sana. That's it guys. Yani wameanza kuwa they have been doing this for years, for more than 10 years. Kwa nini? Kwa sababu nchi za wenzetu au unakuta kuna makampuni mengi hayawezi kufanya baadhi ya kazi, au kuna baadhi ya watu hawezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo lazima wahitaji msaada wa watu wengine waweze kuwasaidia. Kikubwa ni nini? Ni lugha. Kwa maana yake ukiwa unajua Kiingereza, kama hujui inabidi ujitahidi ujue, au uwe na ujuzi mwingine wowote ule. Lakini Kiingereza ndio pati kubwa unao uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna watu graphic designer wao wanajiunga kwenye hayo majukwaa, kwa mfano majukwaa makubwa ambao unakuta ni Fiverr na unakuta ni Upwork, pamoja kuna sehemu nyingine wanaita Guru, sijui kuna majukwaa mengine mengi ambayo yamekuja kuona. Kuna People Per Hour, sijui kuna nini. Kwa hiyo kuna majukwaa mengi ambayo yapo yanafanya hizi shughuli. Kwa hiyo kwa mfano mimi ni writer. Umeona? Kwa mimi ni writer na blog zangu zipo nyingi, sio moja. Writer na blog. Kwa kule nikiingia utakuta mimi naenda kuandika article, naenda kuambia labda mimi nauza ujuzi wa kuweza kuandika article mtandaoni. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe naandika article. Kwa article mara nyingi, article maana yake ni kama makala za Kiingereza. Wewe unavoingia kwenye website yoyote utakuta kuna una search labda how to make pizza.
ikija website pale ambayo utakayo click zile zinakuaga nyingi pale kwenye kurasa wa kwanza, wengi hatuendi kwenye kurasa zinazofuata. Maana yake ile ni ya mtu binafsi au ni ya kampuni au mtu mwingine, inakuonyesha ile jinsi gani ya kutengeneza pizza au nini. Kwa ukiingia mule kuna matangazo utayaona, kuna vitu. Kwa ukivutiwa na kitu chochote ukiklik, yule anapata hela kulingana na ile tangazo lile click Google AdSense, au anaweza kupata hela kulingana na ile sehemu utakayo click. Ukienda kule kwa uziwa labda kitu, labda recipe maana yake ni kwa Kiingereza ni vile vitu ambavyo vinachanganya kwa ajili ya kupatia, au umeweza kununua microwave, au umeweza kununua bilika, au umeweza kununua kitu chochote kile. Kwa zile link utakazozigonga kwenye ile website ndio unayopata. Kwa hiyo mimi nitakachofanya na isaidia ile blog, na isaidia ile website kwa kuandika article kulingana na kitu fulani. Nikiandika article mimi labda ya maneno 500 au maneno 1000 au maneno 2000 au maneno 3000, labda maneno 1000, mimi nalipo labda $50. $50 ni sawa na $100,000. Kwa hiyo umeona, kwa mtu anaweza kalipa $50, $60 kwa siku kulingana na kazi yake ambayo anaifanya. Na ukuta watu mtu ana order zaidi hata ya 100, mtu mwingine ana order 50. Na hizo order zote 50 kuzikamilisha kwa mtu mmoja inakuwa shida. Kwa yeye mwenyewe naye anatafuta watu wengine wa hire for cheap, labda kwa $10 au $20 amfanyie kazi aziweze kuziweka zile order zake zote azikamilishe. That's it. Watu wanafanya hivyo na wanapiga pesa nyingi sana. Kwa hiyo njia maarufu ambayo sasa hizi vijana wengi sana ambao wengi sana wa Kitanzania wapo wameshaingia huko. Na huko inamaanisha lazima uwe na ujuzi. Kwa ujuzi inategemea mwenyewe utatafuta ujuzi gani kwenye Fiverr, kwenye Upwork na hizo sehemu zingine. Lakini sehemu rahisi zaidi japokuwa ni ngumu na competition nyingi ni Fiverr. Kwa hiyo wamejaa Wahindi, wamejaa Filipino, wamejaa na kila aina ya mtu ambaye yupo duniani. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho watu wanatakiwa kujua na waanze kujifunza. Watu wa graphic designers zipo design gani unayohitaji, watu wa logo, kwa sababu Fiverr kipindi cha nyuma ilianza, Fiverr maana yake ni $5. Sawa, ilianza kwa watu kuuza ujuzi kwa $5. Kwa mtu atakuwa anatafuta YouTube thumbnail, mtu ajue kutengeneza vizuri thumbnail yake kwenye YouTube anapeleka kule. Video editing, unahitaji tangazo labda la sekunde 2, unaenda kule ilikuwa $5, lakini baadaye ujuzi ulivyokuwa mwingi watu kazidi kuongeza. Wewe unapiga kwa $30, wengine $20. It's a lot of money na watu wanafanya hizo kazi. Kwa wengine ndio wanalipa kulingana na saa. Mtu anasema bwana mimi kwa saa utanipa $10, mwingine kwa saa mimi utanipa $50. Inategemea na sehemu, inategemea na ujuzi wako. Wale wenye ujuzi mkubwa bali wanaita levels za kusell kama level 1, level 2, level 3 au pro seller, wale huwa wanaitwa haya, maana yake kuajiriwa kwa pesa nyingi zaidi kuliko mtu mwenye ujuzi mdogo. Fiverr na Upwork. Kwa hiyo huko kuna watu ambao wanaandika story, kuna watu wana edit vitabu, kuna watu wanafanya translation. Yaani kwa mfano kama mtu anataka kubadilisha lugha ya Kiingereza kuandika ile kitabu kupeleka kwenye lugha ya Kiswahili, kuna watu wanatafutwa huko. Yaani mtu ana kitabu chake anataka kubadilisha kiwe Kiswahili, au mwingine anahitaji ana kazi yake anahitaji ibadilishwe, au anahitaji ile kazi iwekwe katika mfumo wa tuseme nini, anataka ile kazi yake iwekwe katika mfumo wa audio. Umeona? Kwa hiyo unahitaji uweze kuwa na vifaa vya kurekodi, kubadilisha, kutranslate, uweke maneno ya Kiswahili, wengine kwenye lyrics. It's a lot of shit. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinaendelea. Watu wanahitaji kujifunza, watu wanahitaji kujua. Guys, mitandaoni watu wanapiga hela. Nchi za wenzetu Filipino, India na hizo nchi zingine, yani wanapiga hela, maisha yao yanabadilika kwa sababu hivi vitu. Wapo mtandaoni kwa kufanya vitu ambavyo vinaingizia pesa. Mtu kwa siku anaweza kuingiza hata $600, mtu kwa siku wengine wanaingiza hadi milioni per day. So kama mtu kwa siku anaingiza $50,000 au $100,000 kwa siku, hebu piga siku 10, maana yake mtu anaingiza milioni, maisha yake yamebadilika. Lakini kikubwa cha kwanza lazima uwe na ujuzi. Unahitaji ujuzi gani? Lazima uwe na ujuzi ili uweze kufanikiwa kuweza kufanya kazi kwenye haya maeneo na kuuza ujuzi wako. Kwa kama wewe ni mwandishi wa vitabu, kama nilivyoelezea, kwa unaweza kujifunza kuandika vitabu, baadaye unaweza kujifunza kuedit vitabu, unaweza kujifunza kuweka vizuri vitabu, unaweza kujifunza kuandika mashairi ukauza, kucompose beat, watu wananunua beat. Unaweza kufanya nini? Video editing kama nilivyosema. Kuna watu graphics designers wapo mule wanahitajika. Kuna watu translation kama nilivyosema, watu wana translate, unabadilisha, unatafsiri lugha. Wengine wanatoka Kiarabu unaweka Kiswahili, wengine Kiswahili wanaweka Kiarabu, wengine wanatoka Kiarabu kwenda Kichina. Dunia nzima watu wanahitaji vitu kwa ajili ya kufanya mambo yao yaende vizuri. Guys, vitu ni vingi zaidi ya hivyo. Mimi nimevitaja hivyo vichache tu ambavyo vipo juu. Skills yoyote ambayo unaweza kuifanya kwenye mtandao,
huko inahitajika na watu wanalipwa pesa nyingi sana. Kuna watu ambao tunazungumzia hapa, tunazungumzia web designer, mimi nazungumzia kuhusiana na website ambazo unaweza kutengeneza kwa ajili ya affiliate marketing. Kwa kuna website watu wanatengeneza, kuna application, kuna watu mtu anahitaji nani application. Hizi application unazoziona hizi, sijui sim banking, sijui labda Vodacom wana application yao, Tigo wana application yao, CRDB wana application yao, NMB wana application. Zile application zote zingine unakuta kampuni inaenda kuwa haya watu ambao ni wa Fiverr au ni wapi, badala ya kuwatumia watu wao wa ndani, unaweza kuwatumia watu wa nje ambao wa professional wakubwa ambao wanatengeneza application nzuri na ambazo zipo beta. Watu wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo kuna watu wa Tanzania na kuna watu wa nje, mtu wote duniani ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Wakenya wenzetu umetupiga gap sana kwenye hiyo sehemu, tupo nyuma. Kwa hiyo guys, hizo ni sehemu ambazo nataka niziongelee na nitakuwa naziongelea kadri siku zinavyozidi kwenda, ili watu wengine wasione tu kwamba jamaa anaongelea kuhusiana na uwekezaji tu, tunatafutaje pesa. Sasa yeye anaongelea kuhusu kuwekeza kati ya yenyewe hatuna. Sasa hizi tutaanza sasa kuonyesha jinsi gani watu tunaweza tukapiga hela kutumia nini? Kutumia majukwaa ya mtandaoni, kutumia na skills zingine za mtandao. Kwa hiyo watu wanatengeneza hela nyingi sana. Kuna watu ndio hizo application nini vitu vingi mno vipo. Vingi mno. Gigs hizi kutengenezwa kwenye Fiverr, kwenye Upwork, kwenye kwamba yani I don't know what to say, lakini guys hivyo ndio vitu vingi ambavyo vipo kwenye mtandao na vitu vyote tutavicheki na nini. Kuna ndo hivyo, kuna watu wengine wa mambo ya cryptocurrency, kuna watu wengine mambo ya investment, watu wanatoa ushauri jinsi ya kufungua biashara, kutengeneza proposals, kutengeneza nini. Each and everything ipo. Ukiona nani yoyote kule watu wapo wanahitaji vitu. Kuna watu wanauza kozi kama mimi ninavyouza hizi kozi, kuna watu wanauza kozi kule mitandaoni. Kuna sehemu inaitwa Udemy, kama una uwezo kufundisha kitu fulani unaweza kaenda hata kufundisha kupika tu. Kama una ujuzi wa kutengeneza, wewe fundi seremala au fundi nini, unaonyesha watu jinsi gani ya kutengeneza, watu wananunua ujuzi. Kwa hiyo huko watu waangalie wewe una cheti gani, ila watu wanaangalia una ujuzi gani. Kwa maarifa inayopatikana bila cheti, watu wana favor zaidi kwa sababu unaonyesha ujuzi wako kuliko tuonyeshe cheti ambacho hatujui wewe unaweza kudeliver nini. Kwa watu wanalipwa kulingana na ujuzi waliokuwa nao. Okay. Kitu kingine ni nini? Okay, vitu ni vingi sana guys kwenye mtandao, unaweza kutengeneza pesa kwa kutumia vitu vingi. Kuna watu wengine wao kazi yao ni kuunganisha watu kama hivyo madili nishasema kulikana nini. Okay, everything. Kwa vitu vingine ambavyo sijavitaja nitakuja kuvielezea tena kwenye awamu zinazofuata, lakini kwa leo hebu tuishie hapa. Lakini kama una swali lolote kuhusiana na vitu vyote nilivyovitaja, jinsi gani kutengeneza pesa mtandaoni, kitu gani ambacho unatakiwa kufanya, sio nini na nini, vitu vyote nilivyovielezea, kama upo interested navyo na unahitaji kuvijua, vyote vitaanza kupatikana nahisi kuanzia mwezi huu wa 6. Tutaanza episode kila wiki na hisi nitatoa kitu kimoja, nitakielezea deeply na nitaelezea jinsi gani unaweza kutengeneza hela. Kuna watu wanafanya surveys, yes, nilikuwa ndani zisahau surveys za mtandaoni, lakini japokuwa zinagaa hela zile za kizushi. Na kuna vitu vingi sana ambavyo ni fluffy, sitovifanya. Na nitakuwa naelezea jamani, hiki huwezi kufanya. Hii haina hela kuifanya, haina issue. Hii hivyo vitu vyote tutakuwa tunafanya. Okay guys, have a nice day. Na wale watu wote ambao wanahitaji tutakuja hapa kwenye Kileleni Investment tukujifunza vitu vyote ambavyo vinahitajika ili tuweze kujiongezea kipato. Sasa hizi sio uwekezaji tu. Tunatafuta hela afu ili tuje kuwekeza.